mbona watuambii supu alipokuwa akiarestiwa mara ya pili aliyekuwa akijaribu kumficha si mwingine ni MCA DMK Kiogora. Yes. Labda nyinyi wana habari ya mjema mnajua. Lakini kama mjui hebu niwaeleze hiyo. Na DCI they know that. Ya kwamba wakati supu alikuwa akishikwa mara ya pili. Hao DCI wakiwindana naye. Ili wampate walifuatana na mwenendo ya DMK Kiogora. DMK Kiogora MCA mmempata kwa mkutano yote akisema justice for Snipper. Mbona inaonekana ya kwamba wale wanaongea na supu sana na kumtumia pesa hapo awali wale marafiki wao wake wa karibu ni wakina DMK Kiogora, ni wakina Ayubu Bundi ambaye ni speaker wa Meru County Assembly, ni ma MCA wengi hapo. Na kama ninaongea uongo, ebu DCI watoe hiyo taarifa wapatie nyinyi waandishi wa habari. Yes. Hiyo taarifa, hiyo ndeta ya Safaricom ya wale wanaongea na supu sana na wale wanakaa naye. Let that data be made public. Kusema kweli kwanza imeonekana ya kwamba hakuna hata siku moja Kawira Mwangaza amewahi kuongea kwa simu na supu. Gavana wa Meru County hapa.